Mama Isabel Slungai ni mkazi wa Butonge area, Mkristo wa Butonge, synod member wa Bungoma Diocese. Kama mkazi wa hapa, tumepata mshangao mkubwa sana. Kitu kama hiki hakichawahi tokea katika community yetu. Tumepata changamoto kubwa sana na tumeshindwa tuseme nini. Na tumeambiwa kwamba El Nino inakuja. Hata juzi nilisikia governor akisema alikuwa amekimbia Nairobi. Wamekuwa na deputy president, wamezungumzia haya maneno. Na tunataka kumuomba kwamba afike katika shule hii yetu, aone challenge yenye shule iko nayo. Tukitilia maanani kwamba watoto wanataka kukalia mtihani. Au watoto wanatakiwa a lot of therapy kwa yale wamepitia. Wanatakiwa usaidizi, vitabu zimenyeshewa, walimu wameshtuka, kila mtu ameshtuka. Sisi kama community tumeshtuka kwa sababu tangu hii shule yanze tujawahi pata kitu kama hiki. It is for the first time and we are really appealing because hata principal ni mgeni hapa. Hajui aanzie wapi, hajui amalizie wapi. Sasa kama community ninalilia serikali yetu kupitia kwa mbunge, kupitia kwa governor wakuje wasimame na shule wapatie shule support. Asante. Maybe mvua ambayo ilinyesha. Yenye ilinyesha jana ni mvua ya ajabu. Hatujawahi shuhudia kitu kama hiki. Hata mimi nilikuwa nyumbani kama mama na wakati ilianza roho yangu iliniambia kwamba kuna shida itatokea mahali. Baada ya mvua nasikia kwamba shule yako imepatikana na janga kama hili. Ilikuwa sio mvua ya kawaida. Asante. Asante.